ilikuwa safari tu lakini hakuanguka wanasema ati mti mkuu kianguka wana ndege huyumba yumba mimi si kuanguka nilitingishwa tu kidogo na upepo lakini niko imara alisema kwa Kiswahili kiongozi huyo wa ODM alisema gharama ya maisha ingali juu na itaendelea ku, ataendelea kupigania kwa ajili ya wananchi wa kawaida alisema dhamira yake ni kutetea demokrasia na kuhakisha haki inatendeka kwa wakenya wote watu hawa hawafuati msingi na ndoto za baba zetu za kupigana na umaskini njaa kutojua kusoma na kuandika na kuleta uhuru wa nahaki alisema adin alisema tangu serikali ya kenya kuanza kuchukua madaraka na hali ya kuchukua madaraka hali ya maisha ya wakenya imeendelea kuzorota alisema kwa utawala wa rais wlmsom ruto umejaa ahadi ambazo hazijatekelezwa Raila aliyasema haya hayo katika bustani ya kwale baraza huko Matuga katika harambe ya chama chake eh, cha ziara ya pwani ya kusajili watu wengi mkuu huyo wa alisema ana maono ya kumaliza uhaba wa chakula na kuleta afya na elimu aliotaka wakazi kwale kujiandikisha kwa wingi ODM na kuunga mkono kondo wake wa kuokoa nchi kutokana na, na kuporomoka vijana na wanawake jitokezeni kwa wingi kujiandikisha chama kinahitaji nyinyi na msaada wenu alisema rail alisema chama cha ODM kina mipango mizuri kwa wakenya na kitaafiki hilo iwapo wakazi wengi zaidi watajisajili kuwa wanachama alisema chama kinaathamini haki za kila mtu na kinakaribisha kila mtu bila kujali jinsia dini wala kabila rail aliongeza kuwa ana historia ndefu na kwale na kaunti itasalia kuwa ngome yake liotaa viongozi wa chama cha, chama cha cha ODM kule kwale kufanya mageuzi makubwa ili kuakisha kuwa katika uchaguzi mkuu ujao kaunti hiyo inapakwa rangi ya chungwa kutoka kwa MCA kwaahadi kiti cha Raila pia aliwashauri wakazi hao kumwadhibu mwanachama yeyote ambaye atam, atamsaliti fikapo mwaka 2027. Naibu kiongozi wa chama cha ODM bwana Paranya alisema Raila anahitaji ungwaji mkono mkubwa katika kuwakomboa Kenya kutoka

na mipango mingi ya maendeleo ya eneo hilo wadai alisema nchi imepoteza mwelekeo na raila ndiye mtu sahihi wa kuirudisha alisema serikali ya kenya kwanza ilidanganya watu wa pwani kuhusu kukomesha dhuluma za ardhi wadai alisema tangu rutu rais kesi zimeongezeka na wenyeji wanaendelea kuishi kama maskota gavana gideon Mungaro alitoa wito kwa kuwepo kwa umoja wa watu wa pwani alisema lazima wawe na umoja kumuunga mkono ili wapate fursa za haki katika serikali ya kitaifa mungaru alisema watu wa pwani lazima wajifunze kutokana na makosa yao na wawe waangalifu ili wasidanganywe tena kuali, isaboy, na mwakilishi wanawake fatuma masito waliapa kumuunga mkono raila. Zao ili walisema raila amekuwa na jukumu muhimu katika kujenga taaluma yao na hawata amkatisha tamaa ndizo taarifa za hivisasa hapo kwenye comment section hii iran media